kuwepo wakati mamako anafariki. Kwenye kaburi lake pia ukumbuki tuliangalia kwa nani kwa mzee Jamba hii? Ah, mzee Jamba tena pale. Kitabu sema hii bali. Oa. Oa eh. Oa. Nipi? Tusiangalia. Sauti bwana. Mwanetu shida nini? Oa bibi bwana. Unajua, tangia umefika huko mimi sikuelewi mwanangu leo umepoa poa tofauti na siku zote. Ona nipangele na mwanangu. Dawa ya chenye. Na ngere gani mwanetu? Ah. Sio wanao mtuambie sisi ni wao tena. Tuambie shida nini? Kuja nije. Shida nini? Sina neno mwana. Utafanyaje? Mwana mambo mwanangu. Wewe unasumbua. Afanyaje? Sababu umekuwa mimi nikafanyaje? Tayari mwanangu. Tayari mimi tena. Okay? Tuna mimba eti. Ah. Sasa mwanangu kuona. Wewe ajana na penye sile bila mwanajiziwa sio mwanangu. Wewe lazima usielewe. Hivi kuna cha donation ngapi? Nini? Deni. Wewe deni yake kula kulala. Fanya nini? Wewe mwenye KK wewe. Mtu mmoja angalie. Ah. Mwanangu mimi sina maisha kwani. Ah, mpata deni umepima mikoa yako na mtoto saa. Utachukua uamuzi gani? Wangu. Haya. Acha upumbavu maisha yenyewe hao utakubalije mtoto mzee. Kula kulala. Wewe maisha yenyewe unakula kwa baba na nalala kwa baba. Leo chukua mtoto kaenda utaenda. Wewe mwanangu umejipanga unajiweza. Wewe mwanangu mimi sijajipanga mimi nanyaa kuja kushtukiza mwanangu. Achana naye mkanseli mkili tu achana naye. Bora lawama kuliko fedhea. Nimejaa kaulizo hapo afu dare kama mtu yenyewe anaweza kwa damu yangu kwa hiyo unajua. Ah sasa damu yangu. Wanasema mwanamke akikupenda anakupa mimba sio yako. Ah sema anaweza kwa kweli unajua mimi najigaza. Tresi tu za bure hapa. Mimi chana naye wewe nini? Kwa nini unamnegea ushauri? Napata baba mwingine. Kwani wanaume ambao wachache. Napata wanaume wengine. Amen amen mwanangu. Angalie movie. Yeah. Ona zaza, jinga na zinezi kama hivyo. Eh. Ameni mwanangu. Afuna huyu hapa anapiga. Achana naye, ngoja ni block. Pia bado tujampata. Kwa nini wewe? Ah, Balindi wao kama mmoja wale hapo. Sema nini? Balindi. Achana naye. Angalia mimi. Sema nini? Ngoja nenda juu hapo. Unajua? Ah. Sema naye ukapima unaonekana huko vizuri. Achana mimi wewe. Mimi ni kunganganga. Sawa. Kweli anaona umepoa sana blaza. Kidogo tu. Aya bwana. Mbona tuangalie movie? Achana na magumashi. Ah, amen. Bali.